20 miaka 30 kutoka leo, hakuna atakayekukumbuka ya kwa wewe ulikuwa ni mbora wa kutusi. Hakuna atakayekukumbuka ya kwa wewe ulikuwa ni mbora wajaribu kutumia mabavu. Hakuna atakayekukumbuka ya kwa wewe ulikuwa ni mbora, kazi yako ni kutengeza zile video ambazo kwamba zikiingia katika ma TikTok na ma WhatsApp unamharibia mtu fulani, unamtusi mtu fulani, lakini yale ambayo kwamba utakumbukwa nao ni yale ambayo kwamba uliweza kuyafanya. Nia yako ya leo ndio itakayokuwa ni dua yako ya kesho. Na ndio sababu mimi usema ya kwa ukweli, ni mithili ya kijiti kikitiwa katika maji, hata kikazuiliwa vipi, mawimbi yatakuja, mti utakuja kuelekea na kuweza kuolea juu ya maji. Marehemu mzee wangu aliniambia usifanye wasiwasi wakati unaongelewa, fanya wasiwasi wakati hakuna yoyote anayekuongea. Nisikieni tena, usifanye wasiwasi wakati unaongelewa, fanya wasiwasi wakati hakuna anayekuongelea, kwa sababu watu wengine hutafuta mileage. Anajua wazi ya kwa hawezi kupata mileage nyingine isipokuwa kumtaja Abdulswamad Sharif Nassir. Mimi niko na bahati, Mwenyezi Mungu alinijalia ya kupendwa na watu. Mungu amenijalia nina kando na yale mapenzi, zile dua zenu ambazo kwamba mnanipatia ndio kinga ambayo kwamba iliyoko. Mimi nina radhi za wazee wangu, kwa hivyo fanyeni vile mnavyofanya. Ya mwaka 2027 ni mingi, sio? Tunaweza kutoka hapa, hatujui yale ambayo kwamba atakayokuwa nje, lakini Mungu atupe uhai, Mungu atupe pumzi, Mungu atupatie afya mwaka 2027, kwa sababu hata hapa nikiangalia naona watu wengi wametuvalia rangi za orange, sio? Tunawaambia ya kwa chama chetu ni O. Sijasikia bado. Chama chetu ni O. Ule mkuni ambao kwamba tutachapa watu katika debe, yale ambao kwamba tutakawafanya safari hii, midomo yenu ya kututukana, kutukejeli, kutujaribu kutufanya kila aina ya mambo mpaka kuingiza wazazi wetu, safari hii yale ambayo kwamba tutawafanyia mwaka 2027 hatuyafanyi sasa, tunangojea mpaka 2027. Tutawakumbusha kila ovu mulowafanyia watu, kila ambalo kwamba liloweza kufanyiwa tutawakumbusha. Na mimi Mungu alinijalia, mimi sauti yangu si hata siku moja hamujawahi kunisikia nikijibizana na watu. Iko siku kweli? Kuna siku muliona mimi nikitusi mtu? Kuna siku muliniona mimi nikijaribu kupigana na mtu? Kuna siku muliniona mimi nikijaribu kushika mikrofoni kutaja watu? Nimenyamaza kimya, wakaona haitoshi tumuingilie kwa kumuingilia mpaka wazazi wake. Nimenyamaza kimya, wanaona ya kuwa watatumia mabavu kujaribu kuniumiza mimi na wazazi wangu. Ninawaambia endeleeni, hakuna shida, lakini mimi mambo matatu. Mambo mangapi? Mimi nina radhi za wazee wangu, mimi nimemlekea Mola, na mimi nina watu wa Mombasa. Kama nini mna mengine, mimi nina watu wa Mombasa. Hayo mengine baadaye. Mambo ni mangapi? Bishop, mimi ningeomba utuombee Mungu, na mimi hata mimi najua kila siku unaniombea. Waombee wale wengine, wale wambea, wadaku, wanini, na wao pia wanahitaji maombi. Asante sana.